Asante sana. Deputy President Wanarigiji, Governor Johnson Sakaja, Senator Wangu Sifuna, ambaye pia ndio Secretary General wa chama changu cha ODM. Unajua bwana Rigiji, mimi ndio nilitangulia kuvuka sakafu. Wakanipiga sana. Lakini Biblia inasema kuwa kuna wenye watatangulia lakini si yeye. Mimi nilienda kutayarisha njia. Na sasa baba siku hizi akiingia State House anapata kijana yake hapo, mimi ndio namwekea chai. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya rafiki yangu Major Dong. Unajua ukiwa parliament unaingia hapo kama form 1 na unatafuta rafiki mmoja na kufundisha njia. Na ni Major ndio one of the few people who welcome us in parliament na tumekuwa tukitembea naye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naitwa Jalang'o kutoka Lang'ata, ama ukipenda Lang'ata 1. Asanteni sana.